Mimi naitwa Ibrahim Joseph Boko. Nimezaliwa Kilifi na Rani pale. Nikalelewa Kitambala. Mimi nazungumza Kiswahili, Kizungu na kidogo cha Kweho. Mimi naitwa Martha Maya. Nimezaliwa Ureno. Mjini naitwa Villa du Conde. Penzi halichagui mtu, rangi wala lugha. Ukipendana mmependana. Na hakuna hai, kama mkishapendana hakutakuwa na ugumu. Kama mtu ananiita mzungu, mimi kawaida nasema wazungu pia wana majina, sio? Ni kweli. Mimi siendi barabarani kumniita watu wa Afrika. Hata pia kama niko Ureno au Ulaya. Ni mkorofu sana, sio? Mtoto akikubali kwa Kireno kuolewa, ni yeye mwenyewe asema anataka. Mama anaweza kusema, lakini zaidi mama atasikiza mtoto, raha ni raha ya mtoto wake itakuwaje, anampenda mtu ama hajampenda mtu. Maisha hapa Kenya sio mbaya. Maisha Ulaya ni ngumu sana pia. Watu wanafikiri fika Ulaya kuna pesa, kuna nyumba, kuna kila kitu. Sio kweli. Maisha ni ngumu popote. Hapa Kenya ni nchi ya wa Kenya. Na kuna watu, kuna vitu vingi sana vizuri sana hapa Kenya. Watu wanasahau. Kenya sio mbaya. Afrika sio mbaya. Mupendane. Usitumie mwenzako kwenda kule. Kule si maisha pia si rahisi. Uende Canaan kule, uvuki mto, ni kugumu pia. Kila kitu duniani kina ugumu wake. Ni wewe tu uweke ufikirie nini unataka maishani. Kama ni mimi ningetaka kwenda Ulaya, ningekosa yeye nienda kuishi Ulaya. Lakini napenda nchi yangu. Hapa najua napata nini. Kule utaenda hujui unapata nini. Labda huna masomo. Utasaidika vipi ndugu yangu?